kuja na hii jirani ndio haitakani sikutane either kwa hii row ama between. Sasa unatakana kujua hivyo, so mita tano at least ndio iwe ndogo sana kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Unaona ili nini? Ufungue hiyo chakula ambacho ni namba mbili Mungu anatupa bure, light. Hii light hii na hii ina sana sana kwa size. Utaona kwamba matunda ambayo hayajapata haipati mwanga hayatakuwa ni the right size. Haiko na size ndogo. Ndogo sana. Yes. Ndio maana imekuwa ndogo. Inakosa tu. It is the light. Sasa spacing paka matunda yapate light ndio yakuwe na naona ni msingi sana. Sasa kutafuta hiyo chakula cha pili ndio tunasuluhisha hiyo na kuspace vizuri. Cha pili ni kufanya kitu tunaitanga pruning. Ambayo naona sisi tuna udhaifu kama wa Afrika. Tuko na udhaifu kidogo. Unataka mti umejaza ama unaamini huo ndio no. Unatakana kuitune na way upate matunda machache lakini mazuri. Ukiangalia kama Richard Sunrise na Lona wenye wanafanya na Sunrise. Asilimia 60, in fact 60% ya matunda ya Kenya ni size ndogo. Wataweza kunicorrect nisema lakini soko standard ya avocado kuuza avocado iko kama visisimu. Avocado duniani box wanataka box moja ambayo ni kilo 4. Wanauza kwa 4 kilo boxes. Then avocado zinakuanga sized. Kuna size kutoka 14 12 paka all the way paka karibu 30 ama 32. Sasa cha size 12, 14, 16 nayo makubwa. Na sasa wewe ndio hata hao watengeneze vizuri pesa. Kuweka kwa ndege, kuweka kwa meli kupeleka Europe. Kunatakana hiyo 4 kilos tujaze na as few fruits as possible. Na maanisha kwamba hiyo kilo 4 siwe simejazwa na matunda maybe 7 ama 8 ama hata 4 ama 10. Sasa hiyo size 14, size 12, 14, 16, 18. Ndio unatumia matunda 8 unajaza 4 kilos hiyo kwa box. Yes, kwa hiyo box. Kwa sababu hiyo box haipatiliki ni kilo 4. Lakini ni wewe sasa mkulima utajaza na nini? Na matunda. Kuna wengine wanajaza paka 30. Kwa sababu ni ndogo. Hiyo ni hasara kwako. Hautapewa hiyo bei nzuri na tena hawa pia wana gharama sana kupeleka huo rudu kupaka. Kupaka hizo boxes ndio sijaa kwa meli kupeleka huko. Ndege ina charge pesa nyingi ukiwa na vitu vidogo vidogo. So industry inataka kwamba tuwe na matunda ambayo ni machache kwa box. 4 kilos, sasa kama unaweza pata matunda kama 10 ya size 14. Na hiyo kitu unaanza mapema. Lakini sasa sisi huwa tunashtuka wakati wa soko. Unaanza wakati spacing. Wakati wa space. Ma planting. Una hiyo size una determine 3 years ago. Unaelewa? Na ndio unaona tunaweza kuwa na matunda kama hii ya huyu mzee. Lakini je, tukija hapa in the next wakati sasa imefika, tutapata asilimia gani for size 12, 14, 16? Ama sitaendelea tu kuwa hii. Kama hii Richard, hii ni 20 what? Ikiwa hivi. Rafu. Hiyo ni 30 sana. Una hiyo ruler? Ya hiyo ni 20. Spec ruler. Mnayo? Hiyo ni 30. Hiyo ni kaa 30. Ukipata time. Ukipata time uende uilete but hii ni kama 30. Sasa ukifikisha kilo 4, tukichukua hata sasa hii weighing scale tupime hii. Unaona? Utahitaji matunda maybe 20 ama 30 ndio ifikishe kilo 4. Unaona? Lakini mkulima mwingine ambayo ameopen up ana unaona kuna matunda mengine unaona kama hizi already ziko mbioni. In the next 2 months hizi zitakuwa maybe size 18 zinaanza kurudi for size 16 size 12. Unaona unapata matunda makubwa ambayo hata wewe ukienda sokoni utanunua haka. Tuseme tu ukweli. Tafuta ile ile madiaba ama? Yes. That is human nature ama? Wewe ukienda size sokoni tunataka kununua avocado. Hata ng'ombe. Hata chochote tunataka size. Na hiyo size one of the food yenye Mungu anatupa tu. Nili? Light. Tunaelewana? Very important.
so spacey. Then baada ya space tuanze kufanya mambo ya nyingine ya mambo ya pruning. Tutaanzia pruning. Hiyo nimeongelea chakula cha pili. Chakula cha tatu ni kuna kitu tunaita hiyo vile ulisema hewa, lakini kuna hewa nyingi. Kuna oxygen, kuna nitrogen, lakini kuna hii inaitwa CO2, carbon dioxide, ambayo inatolewa na nini? Na wadudu chini ya udongo. Organic. That's why unatakana ulinde shamba lako liwe na rutupa. Ndiyo, hiyo rutupa ndiyo inalisha wale wadudu. Ukichukua saa hii udongo kama hii, kuna wadudu mabilioni, maybe bilioni moja. Wadogo sana, microorganisms, wadogo bacteria. Lakini, bacteria, but they are tiny and they are many. Na sinahitaji kula. Na hiyo chakula inatokana kwa wewe unaweka manyua, unaweka organic matter. Unaona hizi zenye sinawizi, sasa ndio huko unasilisha. Hii ndio chakula ikivunjika, ikibreak down completely ndio unavunja. Then sikibreathe, sikipumua, sinatoa nini? Carbon sinatoa dioxide. CO2, carbon dioxide, ambayo inatoka kwa udongo. Unaona vile Mungu alikuwa mwakili, ametupea chakula namba mbili na jua. Kwanza mvua imenyesha, number one. Namba two ameleta na chakula, si mvua, si hivyo na nini, na light. Tatu nini? Ni vile udongo unapumua, unatoa hiyo CO2. Nadhani tulienda shule, we are all young hapa, wengine. Tulina unajua hiyo process ya kutengeneza carbohydrate. Unachukua six molecules za CO2 na maji, kukiwa na light. Unakumbuka tukifanya form 2 ama ilikuwa wapi? Kukiwa na light hapo to make what? Carbohydrate and oxygen. Oxygen ndiyo inatoka tunapumua. Unaona Mungu alikuwa na complete. God was very complete. Hao wadudu wakitoa hiyo nini? Hiyo CO2 mimea inachukua. Inapasuliwa hiyo molecule inapasuliwa na light kutengeneza sukari. Kwa nini tunakula avocado? Carbohydrate ama kuna madini. Na hiyo madini imetengenezwa aje? Na hiyo process. Unaona? Why are we eating this? Unaona? Unaona? So Mungu alikuwa very clever kutengeneza. So cha tatu niko na sisitiza kuwe na rutuba kwa udongo. Organic matter. Ukipata kama ni kinyesi ya ng'ombe, ukipata mimea hizi unaona zina jaribu kuhakikisha udongo wako una organic matter. Unaona? Iendelee kuwa na nini? Na organic matter ili kuwa na rutuba. Usiweke tu pale kajiwe tu. Iwe jiwe hakuna life hapo. Hautapata nini? Hautapata CO2. Na hiyo na that's why Mungu ali tena ukiangalia hii tawi, CO2 iko wapi? Nini kuna kitu tulisoma shule inaitwa stomata. Penye inafunguka, si hivyo? Iko upande wa juu ama chini? Chini. Kwa nini? Mungu aliifeshisha down because anajua ina hiyo CO2 inatoka wapi? Chini. Ndio sasa inaingia direct kwa hiyo mwanya, sio tomato. Ndio ingie kwa system. So God was the best architect ever. Ama? Hakuna tena mtu mwenye ana science kuliko Mungu. Nani jua? Jua inatoka chini. No, jua bana, jua linatoka juu. Lakini kuna hiyo hewa, photosynthesis, carbon dioxide. Hiyo hewa inatoka kwa wadudu, kwa wadudu ambao wanapumua kwa udongo, wanaitoa. Inaitoa. Wakitoa sasa inaingia kwa mmea, inafungua, kuna mashimo inaitwa stomata huku, ndio inafungua mmea inaingia ndani hiyo process. Sasa ikiingia ndani na hiyo color ya green, hii color ya green ndio sasa inachukua hiyo miale ya jua. Ndio inaanza sasa ku break down, ndio itengeneze sukari yenye inaingia kwa hii wewe ukule, na inatoa oxygen ndio wewe upumue. Sawa. So these three things tusianze kwenda kwa sayansi ad nitrogen nini hizo tatu kwanza naturally na ni neema ya Mungu. Sasa vizuri tumeanza na maombi ama sai, yani hata kama Mungu hajafanya chochote hata leo unaona hata already amekufanyia mengi sana. Ama amekufanyia mengi tu. Hiyo jua kutoka tu hiyo mashariki. Hiyo ni neema already ya kutosha. Sino kweli? Sasa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tuna udongo rutuba. Na ningeomba Lona na Richard, please tujaribu kutafuta wakulima hii area tufanye hii analysis. Tuelewe, tuchukue udongo kwa makulima sehemu kadha tu. Kama nifikiro nini tuweka pamoja, tuweka laboratory. Kama sini nyinyi mna chama, lipeni, hata kama ni nini,
at least tuwe na soil analysis. Hata serikali inasema ama usifanye kilimo ya kupatisha. Tuwe tu analyze tupeleke udongo kwa mahabara. Waangalie ina nini na nini na nini iko chini. Ndio sasa hata ukiweka fertilizer yako. Uweke fertilizer yenye imefungukiwa. Usiweke kitu kingine kumbe ndio unayo nini. Unaendelea tuna unaendelea kuharibu. Tu ningeomba one of the thing ndio tujue udongo wetu ni mzuri inatupa hiyo chakula. Because tunataka kuona organic matter ikiwa kama between 3.5 paka 5% organic matter kwa hiyo udongo. Lakini saa hii tukiongea hivi atijui. But the team ya Lona team unatakana waorganize wafanya nini? Kwa wakulima nini kama as a group. All of this hiyo mesema kwa kumalipaka group eh. Tafuteni udongo kilo moja mwesi kosa. Tutawapea address yenda Nairobi wafanya. Ndio tujue ni nini ipo na nini haipo. Tusigesi. Tusifanye kazi ya guesswork. Tusifanye kilimo cha guesswork. Tuende na sayansi. Nimewaambia kwamba mumechukua variety nzuri ambayo inaitwa Fuete na sio ni sayansi ama na hii kitu sio cheap. Umenunua at least 150 200 kuna zingine zinaenda hata 500 then mnaona sound inaanza kusubsidize na kuja chini. But hiyo ni sayansi. Ama so hiyo sayansi mnaleta udongo na mjui hiyo udongo hauna nini. Ama lazima tuwana lazio soil. That's the very one. One of us, ama chairman na wewe, watu watatu na hii kuboma, kila mtu atoe nusu tuweke pamoja, niende Nairobi, within 1 week, kuna matokeo. Na tunajua, udongo wana pometi east, ama ni west hapa? East. Ni east, yes. Sisi. Mimi natoka Bungoma. Sasa, siyelewe, najua tu pometi, eh? Uwezi yelewa consistency, lakini najua tu. Sawa. Kwamba, udongo wa huko ukuweje. Je, hiyo organic matter iko ya kutosha. Inaweza kuwa 2%. Ikiwa anything below 3 ni shida. Inatakana iwe karibu 3 kwenda 4 kwenda huko juu. 0.7. Naona organic matter. So hiyo ndio one of the thing nahitaji. Please let's analyze this. Story. Ama? Na. Udongo. Eh tuna namna ya kununua hata mimi na tool ama nikija next time ni rahisi tu. Unalima tu shi hata hapa. Unaenda tu unalima futi moja ama mbili na jembe tu na unachukua sasa unachukua kama hii shamba unaifanya zigzag unaelewa nikisema zigzag unaenda hapo unapika hapo unaenda mwisho hivi ndio tuwe na then randomly kwa hii shamba then ukiwa na hiyo kilo moja una mix hiyo udongo wote kwa kipipa moja kama kilo una mix basi unaweka kwa karatasi mtu mwingine hivyo ndeni tio lakini hatutaki tukuchukua hii shamba hii itatuelezea Bomet East lakini ni vizuri tupanuke ama mwingine achukue huko mwingine tuweke pamoja na tunapeleka Nairobi kilo moja na itatuelezea tujue organic matter ndio tujue hii chakula namba 3 CO2 inakuwa related the organic matter because hiyo organic matter ndio inalisha nini wale watoto so far tuko sawa sawa yes. Sasa nataka kurudia kwa hiyo chakula namba 2. Chakula cha pili ambayo ni light. Kuna vitu ambazo tunafanya na tuna affect kina Richard kwa mambo ya nini? Kwa sababu ya pruning. Kwa mambo ya pruning. So mmea wa avocado kuna principles kama kadhaa 4-5 zinatakana kufuata. Principle ya kwanza ukipanda mmea branch ya kwanza. Branch ndio zamani kwa Kiswahili ama tunaelewa nikisema branch wote. Matawi. Sio matawi. Matawi ama matawi. Matawi si dili. Branch. Anyway, nasema yani nikisema branch. Branch. Unaona hii? Hiyo ndio. Kulingana na hizi hii ndio branch. Inaitwa structural branch. Kulingana na sayansi kwamba ukipanda avocado branch ya kwanza inatakana isikuwe juu ya futi moja 30 centimeters from the ground. Unaona? Sasa hii amescore vizuri sana. Because hizi branch mbili ama ziko karibu right on the ground. Haistahili ku branch ziwe juu ya 1 meter. Oh. Haistakani kuwa juu ya 1 meter. Below 1 meter. All. In fact, ideally, let me tell you, unajua masiti sika. Yeah. Why is it very stable on the road?
Unaona vile inakaa. Eh. Inakuwa gravity. Gravity with the sun we call the center of gravity. Yeah. The center of gravity must be low. And that's why unaona ukiwa mtu mfupi strong hauwezi anguka. Lakini tall guy kidogo ni because your center of gravity is high. Kama maybe yeye na maybe with a shoulder kama Lona, Lona is more stable. Yeah. Ako ame distribute weight yake vizuri. Lakini ukiwa too tall. Kuna madhara yake. So ana sana sahili anapindua kona. Because of center of gravity me lili. So naelewa. So avocado tunataka within 1 meter hiyo urefu kama huo. Hizi ziwe zimetoa hizo structural branch zake kwa huo urefu. Isitoe hapa. Naenda na kwenda juu. Kwa mita moja. Inafanya mtu na kwa mita moja imeweka imetoa zote tatu. Then ideally tunahitaji miti ngapi? Mitatu. Big three branches. Kama hapa hivi, sinisako hii. Sasa kama nimetaka kuchukua hii avocado, nimepika picha kutoka juu na ndege. Sinaindaiona hivi. Si hii ni senda. Hii senda sasa ndio katikati hapo. Nivo. Inatakana iwe hii branch moja iende kusini. Kuna kitu Mungu aliweka kusini. Lazima mtu upate. Kuna branch moja inatakana iende upande wa mashariki huko. Then kuna branch nyingine inatakana kuje upande wa magharibi. Unaona sign ya masiti hapa na hapo. Masiti sign. Umeona ama hujaona? Hii ndio ideal. Hii ni branch moja. Hiyo. Unaona sasa hii hii ndio imeenda magharibi wa Kenya. South. Hii imeenda wapi? Kusini. Hii imeenda upande wa mashariki. Lakini sasa tunahitaji hizo 3. Lakini najua hapa kuna zingine maybe zinakuwa kama 4, 5, lakini hizi zitu 5. Hatutaki nyingi, tunataka tu kama ideally tunahitaji ngapi? 3. 3. Structural zenye zinatoka kwa tank on the ground ziwe within 1 meter. Ambayo the first branch yenye inatoka ya chini iwe 30 centimeters then nyingine itoke hapa nyingine itoke hapa 1 meter. Na ndio sasa unaona ukiwa una pa ideally but you see but practically 4 but usipitisha 5. Please because sasa unajaza na ndio it affect light. You get it? Sasa hiyo unaona sasa hii sender because hiyo sender natakuwa kuwa open. Kama nani amenipa a very good example this morning ya wine class. Najua hiyo glass ya wine. Ama inatoka chini na hiyo foot, ama? Hiyo ndio stem. Ikifika hapa sina glass inakaa hivi. Katikati inakuwa always open penye unamwaka hiyo wine. So the same tree ina unaona kama kitu inakosoa huu muti. Sender is not open. Because unaona hakutoa hakufungua. Muti natakana ikae iwe na open center. Na ndio inaingiza hiyo light. So hapa tulikosea. Na ndio unaona sasa pruning inatakana kuanza mapema hata unatakana uanzie kwa nursery ama ukitransplant tu tukiona hata mmoja mdogo nitakuonyesha what to do. Unatakana ukate ile the main branch. Linaenda. Hiyo main branch ya katikati inaitwa central lead haitakani. Kwa sababu ina one ina ndio inakula chakula kingi. Cha pili haina mazao. Cha tatu inaleta sasa inakinga. Ikikuwa kubwa italeta shed. Ita shed. Naweka kivuli. Ina kifuli. Na sasa inanyima light kufika mpaka huko chini. Sasa hii central leader hii tunatakana kutoa. Na sasa ukiwa kwa nasari ukitoa tu ukileta tu hata ukifika tu kwa nasari hapo hivyo nini? Hapo ukakichwa hivi. Ngoa pinch. Then ukipinji hiyo kuna hormone inaitwanga auxin ambayo inakuanga hapa at the top. Hormone inaitwa nini? Auxin. So ukipinji hivi what happens una encourage hizi si sprout. Sprout. Kuna hormone inaitwa cytokine ambayo ina sprout. Ukikata kichwa unaona sasa muti unapeleka nguvu kwa kando. Ndio sasa inasababisha huyu, huyu na huyu. Lakini wewe ukiweka tu hapo unaona mtu unaenda tu hivi. Unajiambia sasa bluga kama bluga. Tusiende bluga mstai. Avocado inatakana ijae. Na tasa wewe unaona bluga una space 1 meter by 1 meter. Ama na kwa sababu nini? Kwa nini unaweka bluga karibu? Sinaenda juu.
because wewe unataka length. Lakini hii kwa nini tunasema 5? Kwa sababu tunataka kuijengea room ama tunataka kuijengea room. Na hiyo room ndiyo ikikuwa na branches nyingi na ndiyo itakuwa na kisasi. Lakini ikiwa tu pointed hivi, yield itakuwa chini. Then utapata small size fruits. Sasa unatakana uipanue. Iwe na branches zenye zinaenda this side, maana iwe na branch nyingi sana upande huu, branch nyingine iende huku, branch nyingine kuja hapa. Unaona? Very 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 important. Like this one. Like this, tuone hii. Unaona hiyo? Yes, siko ngapi? Karibu hii nyingine. Eh, wacha 1 2 3 4 aki inatengeneza 5. Ama? Eh, lakini sawa. Unaona center? Hatuna center. Ama? Hakuna center. Center si iko wazi. Ndio katikati tunaona sasa hii wazi. Lakini sasa kuna kitu tulifanya, tunatakana kuna hizi branches ndogo ndogo. Na unaona kama hapa tunatakana kufungua huko. Tunatakana kufungua. Nani anaseka ta sasa? Unaona sasa hii kutoka chini tumepata. Tumescore. Ama unaona hii imeenda western, hii iko hii, hii iko. Hizi ni ina sawa. Lakini hii kama ingewezekana tungetoa hii. Ndio hiyo. Hii. Kwa sababu hii ndio hii ndio itaenda hii. Lakini sasa unaona hii imeenda chini. Hii sasa ndio itoe hizi branch hapa. Then itatoa zingine hapa. Then ikienda hii. Kwa sababu hii unaona sasa ndio inaenda inaleta branches zinashika wapi? Chini. Then zikishika chini ndio zinaleta zinaokota all uchafu. Unaona? Sasa hii branch ideally tunatakana kuitoa hii. Ni sasa kama sijui nitaka matakubali. Natoa tu. Ah, baadaye. Baada mjaza hivi. Tunatakana umark. Unaona hii? Leta ndio picha. Tunatakana kumark hii ndio inakuwa excess. Unaona hii? Tunatakana itolee. Yaani hiyo itatoka hii. Eh, sasa tulete hii nguvu yenye inaenda kwa hii chakula yote iingie kwa huyu. Then sasa ikiingia itafanya hii itakuwa nono. Na hii itakuwa nono. Then huku juu kwa sababu hatuna ile central leader, yes. Lakini kuna pruning fulani haikufanyika. Unaona hizi pruning kama hizi. Unaona hizi. Hautakani hizi small branches zikugrow kuja katikati. Yeah. Ndio zina kinga. Mm-hmm. So unaona hii. Sio kama ndio. Panga. Nahitaji panga. Unaona? Mm-hmm. But I do itaji these small branches kugrow ndani. Unaona hizi? Oh, yes. Sasa taka pruning so. Asitakani kukuro ndani. Unaona hii? Ukitoa hii na nitoe hii, si mwanga utaingia? Eh. Na hii ndio tunataka. Unaona? Kwa sababu hii ndio zimezuia. Unaona hii? Imezuia. Na ndio sasa italeta. Unaona huku ndani atupati mwanga wa kutosha. Lakini hii miti inahitaji mwanga ndio iendelee kufanya nini? Waje nimekosao niona ni ngumu. Waje alete. Alete nini? Panga. Tujaribu kung'oa huyu. Atoe hii. Unaona? It's nothing. Unaona hizi vidogo. Na ina lakini sasa hii kitu avocado natakana iwe ya matunda upande wa nje. Unaona? Na kusiwe na mwanga. Sasa tunatakana kuopen. Sasa ikifika saa 6. Sipate direct. So tunatakana mtu wako hizi unaona na haina madhara ukitoa aka branch kadogo ama siko nyingi upande wa nje hivi so hakikisha hauna hizi little hizi yes zenye zinaingia ndani unaona kama hicho unaona huyu haina kitu kitu lakini inazuia mwanga sunlight it uses unnecessary na inakula chakula you are fertilizer your water your light but it is delay so zinatakana. Yes. I will cause damage lakini nilifuata ndakuwa nimetoroka jioni. Sitakuwa hapa. Lakini unatakana hii.